kawi sana. Hapo niko Biblia kabla sijasoma ndiko hilo naamini tumesomewa. My theme today is your harvest time is time. Your harvest time is time. Thanks your neighbor. You got to hear it. Your harvest time is time. Your harvest time is time. Praise the Lord. Amen. Would you attend? I want to my house today. Mapuno yangu kwa muda gani lakini nimekuja leo Kinoyo nikutangazie ya kwamba siku ya mapuno yako yaja katika jina la Yesu. Your harvest time is gonna come. Inakuja katika jina la Yesu. Can I hear a big amen? Hey, I need you to process that my harvest time is coming. Can you say that? Praise the Lord. Amen. Sijui gani ulipanda, but I want to tell you this morning, our viewers, wherever you are watching us, I want to tell you your harvest time is coming. Your harvest time is coming. Wa mama wenye mungu kanisa hili, your harvest time is coming. Wasee katika kanisa hili, na watangaze ya mama siku ya mavuno yenu inakaribia. Siku ya mavuno yenu inakaribia. Nataka wanakwaya wasimame. Wanakwaya, your harvest time. It might be you've been practicing for many years. You've been singing. Ukifanya mazoezi. Ukiomba Mungu. Lakini imewadizi siku hiyo unaona kama ni ngumu. But I want to encourage the choir right now that your harvest time is coming. Usikupe moyo. Usione ya kwamba imekuwa ngumu. But take heart and believe in the word of God. Amen. Makofi ya kwaya. Hallelujah. Amen. Nikama tuko sikia. Amen. Kwani? Hello? Hello. Kwani? Yes. Pertumu tabarazisie kwenye oli. Amen. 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 Pengine kasi na kwa mungu. Unaona kama maisha ni magumu. Leo Biblia inatuambia kwa Proverbs 20:7-4. The sluggard does not plow in the autumn. He will seek at harvest and have nothing. Sijui nani hapo na kale. Ama Kiswahili. Kiswahili nasema nini? Wacha kisome kwa Kiswahili. Ehe. Badali 20 mstari wa 4. Inasema mvivu alimi wakati wa kulima. Wakati wa mafuno atafuta. Atatafuta asipate chochote. Rudia tena mvivu. Mvivu alimi wakati wa kulima. Wakati wa mafuno atatafuta asipate chochote. Amen. Mvivu alimi wakati wa baridi. Wakati ambapo inafaa watu walime. Yule mvivu Biblia inatuambia kwamba